Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mkate wa unga wa mahindi wenye pilipili boga la kurosti. Mimi na roast pilipili boga langu kwenye oven, lakini ni vizuri kama utaweza kutumia mkaa au kutumia jiko la gesi. Kama unatumia jiko la gesi, usitie mafuta kama hivi juu. Na kwa oven, mimi natumia oven moto wa juu mkali kiasi dakika 5 mpaka 6 hivi. Na kwa maziwa yetu ya buttermilk, hapo na maziwa ya kawaida kikombe kimoja, na natia maji ya siki kijiko kimoja kikubwa, unaweza kutumia ndimu au limau, na siagi robo kikombe ambayo tutaiyayusha. Na unga wa ngano kikombe kimoja na robo, unga wa manjano wa mahindi kikombe kasoro, na sukari kijiko kimoja kikubwa, na chumvi kijiko kimoja kidogo, baking powder vijiko viwili vidogo, yani teaspoon. Alafu tachanganya vizuri, uhakikishe kama viungo vako vote vimechanganyika vizuri. Kwa hivyo pilipili zetu hapa tayari, zikisha kupoa utazitoa ngozi kama hivi. Na unaweza kutumia pilipili boga ya rangi yoyote uliokuwa nayo, na pilipili ya kijani yoyote. Mimi natumia jalapeno, inategemea na ukali unaotaka mwenyewe. Sasa tuko tayari kuzikata, na kama hutotaka iwashe, utazitoa hizi mbegu za ndani, lakini mimi nimetaka iwashe kwa sababu pilipili hii haiwashi sana, yani iko balance tu kiasi. Na unaweza kuongeza kama unataka zaidi au unaweza kupunguza. Na kwa pilipili boga hapa, mimi huwa napenda kukata vipande vidogo vidogo kwa sababu vikiwa vikubwa vinakuwa vizito, vinakuwa vinashuka chini kwenye mkate na tunataka visambazike vizuri. Kwa hivyo hivi vikubwa nitakata kidogo zaidi. Sasa hivi tunaendelea, nimetumia mayai mawili ya size ya kiasi, na yawe room temperature, yani yasiwe baridi. Utayapiga kwa muda kiasi tu kidogo, sio zaidi. Na huwa napenda kutia pilipili ya unga ya paprika, lakini sio lazima kama huna au hupendi, kupata harufu na ladha za moshi moshi. Alafu tachanganya vizuri. Sasa hivi tuko tayari kutia viungo vyetu vya maji, ambayo ni maziwa yetu ya buttermilk, yani kama mtindi mwepesi, na pia siagi yetu iloyayushwa, na mafuta kiasi kijiko kimoja kikubwa. Mafuta yote yalikuwa hayana harufu wala ladha kali, mimi nimetumia canola. Alafu tutatia na mayai. Tutachanganya vizuri, na unaweza kuwa wakati mwingine unapata kama madonge donge, lakini huu mkate hauna tabu wakati wa kupika, yote yatakuwa yameyayuka. Kwa hivyo mimi hapo naanza kutia na pilipili zangu. Unaweza kuzitia ukisha kuzitia kwenye chombo chako cha kubekia, lakini unaweza kutia hivi pia, yote ni sawa. Na mnaona rangi zinapendeza, yani nyekundu, manjano, kijani, zimekuwa nzuri. Lakini unaweza kutumia rangi yoyote ya pilipili boga uliokuwa nayo mwenyewe unapenda. Na mimi nimetumia bakuli hili la Pyrex ambalo nimepaka mafuta, na kama unayo ile hot iron skillet, yale frying pan mazito, unaweza kutumia lile. Mimi nimetumia hii kwa wale ambao hawana. Na moto wetu ni tayari katika 400, yani 400 degrees Fahrenheit, ambayo ni 200 Celsius. Na utabeki mkate wako, yani kuoka kiasi dakika 20 mpaka 25, lakini ikifika 20 utizame, kwa sababu ukijipika zaidi unakuwa mkavu. Wangu mimi nimepika dakika 20 kamili, ulikuwa tayari. Na ukiwa bado moto au kabla haujapoa, unapenda kupaka siagi kama hivi, ili uzidi kuwa na ladha nzuri na uwe sio mkavu, yani ndani moist. Na sasa hivi tuko kukata, na mkate huu unaliwa sana na vyakula kama wanaita side dish, yani chakula cha pembeni. Chakula chochote unachokula unaweza kulia mkate huu, na hasa siku za sasa hivi za holidays, watu wa huku wanapenda sana kutumia mkate huu, na siku za kawaida. Okay, mimi nimekata mapande makubwa makubwa kama hivi, na mtaona mkate wetu ulivyokuwa mzuri, yani mlaini na pia kama sponge na mtamu sana. Asanteni sana, na mtakuta viungo na vipimo vote kwenye kurasa huu. Kwa mapishi zaidi tembeleni Aroma of Zanzibar. Karibuni.